Shirikisho la masumbwi ya kulipwa humu nchini limewaidhinisha mapromota wa Crimson Communications kwa moja kati waandalizi wa mashindano. KPBC imewapa Crimson cheti cha kuanza kazi rasmi, na katika hafla hiyo ambayo imefanyika hii leo hapa jijini Nairobi, wakati huo huo Crimson itamfadhili Charity Mukami kwenye pigano lake la WBA Pan Africa la uzani wa wastani dhidi ya mwenyeji wake Mapule Ngubane wa Afrika Kusini. Pigano litafanyika tarehe 22. Another step forward as KPBC will keep on making sure that our young upcoming boxers and of course experienced boxers and the girl child is paramount. Nashukuru Mungu kwa kutuletea promoter mpya, na sana sana pia kwa KPBC kwa wanafanya kazi mzuri sana kwa boxing. Boxing imeinuka saizi. So we as Crimson Communications intend to organize, to promote and to also produce boxing matches that will create opportunities both locally and internationally. And these opportunities will create a platform where these boxers can exploit their skills while earning a decent living while also representing our country.